Afrika mwanzo kabla ya taarifa zingine. Na kwenye Maisha Afrika weekend hii tutakupeleka katika kaunti ya Meru ambapo mwanahabari George Maringa anatujuza mengi kuhusiana na kiwanda ambacho kinatengeneza mkate kupitia viazi tamu. Jengo hili linalopatikana mjini Maua ni kiwanda kinachoupa mji huu sifa mpya kutokana na biashara ya viazi vitamu inayoendelezwa hapa. Tunapoingia ndani tunapata wafanyikazi wakiwa kwenye shughuli zao. Viazi hivi aina ya carrot C kwanza vinapimwa uzani wake. Kisha vinaoshwa kwa makini. Baada ya usafi vinatolewa ngozi yake. Vina rangi tofauti na viazi vitamu vya kawaida, huenda ukadhani ni karati. Usafi ni muhimu mno na vinasafishwa tena. Kisha vinatiwa kwenye mashine hii vikiwa vizima na kukatakatwa, matukio yake yakiwa kiasi cha vibanzi vyembamba mno. Baadaye vinatiwa kwenye mashine hii inayovikausha kwa zaidi ya saa 24. We get raw materials from the farmers. Yeah, and for the farmers, we help them as in financially. Yeah, because we buy the sweet potatoes per kgs. Pindi vinavyokauka, vinapitishwa kwenye mashine hii inayovisaga, matokeo yakiwa unga wa viazi vitamu. Unga huo kisha unachanganywa na maji, unakandwa na kutiwa kwenye madebe haya madogo, na hatimaye kutiwa kwenye tanuri hii, matokeo yakiwa mkate. They are very high in vitamin A. They provide the calories that we need for the day, and that's why we are encouraging people to take it. Viazi visivyosagwa hutiwa kwenye mafuta na kuwa vibanzi kama hivi. Mradi huu ulianzishwa na wakulima wa viazi vitamu ambao kwa pamoja waliunda chama chao. Na kama mradi wowote ule, huu haujakosa changamoto zake. The demand of our brand around Maua town, it is around 3,000. And we are producing just 700 pieces of loaves by every day. That is according to the capacity of machines. Kutokana na uhaba wa majani ya aina hii ya viazi vitamu, kiwanda hiki kina kibarua cha kutosheleza mahitaji ya wateja. Kulingana na mkurugenzi, pana haja ya kupata ufadhili zaidi kwa wakulima. Initially, farmers used to like boil them and take them for breakfast and maybe lunch. But now we came up with the idea of value addition so that we'd provide a variety of products. Kando na kuoka bidhaa hizi na kuwapa wakazi nafasi za ajira, viwango vya utapiamlo vimepungua kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo wanachama wa mradi huu wanashabikia. Kwa wengi viazi vitamu huchemshwa na kuliwa pekee, lakini teknolojia kama hii ya kuunda mikate na keki ni njia mbadala kutokana na manufaa yake mwilini, kando na kunufaisha wakulima wa viazi vitamu. George Maringa, KTN News, katika eneo la Maua, kaunti ya Meru. Baada ya Maisha Afrika, mtazamaji, bila shaka imewadia ule wakati wa mahojiano yetu, na kwenye swala kuu weekend hii tunajadili mengi kuhusiana na mila na tamaduni kama Waafrika au jamii mbalimbali. Tupo na mila tofauti, lakini umuhimu wake uko wapi na zile changamoto ambazo zimejiri kufikia sasa ni zipi? Alimazu na maelezo kuhusiana na hili na mgeni wa siku. Leo kwa wale watazamaji wetu pia sehemu hii ya Afrika Mashariki, tumepata fursa ya kusafiri hadi kuja katika sehemu hii ya Lodwar, kaunti ya Turkana, ambako kumekuwa na tamasha ambalo lilianza siku ya Juma Alhamisi pale, leo linaendelea na vile vile linafungwa siku ya Jumamosi, na ni tamasha ambalo linahusiana sana na utajiri wa utamaduni katika mamiongoni mwa jamii hii ya Turkana. Kwanza, pili pia limejumuisha jamii ya Turkana, wanasema kuna mahusiano mengi kati yao na jamii zingine ambazo zinazozunguka kaunti hii ya Turkana ambazo zimevuka mipaka. Kuna jamii ya Merile kule kutoka maeneo ya Ethiopia, kuna jamii ya Toposa kutoka maeneo ya Sudan ya Kusini, kuna jamii kama vile ya Karamoja ambao wanatoka maeneo ya Uganda kule. Wote hawa wanashirikiana kwa mambo mengi sana, unakuta lugha wengine wanaelewana. Ndio maana leo tunataka kujua ni kwa nini kufanywe tamasha kama hili katika kuwavutia hawa watu wote. Nia yao ni hipi hasa, na ni kitu gani
mkazi wa Kenya, mkazi wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tunaweza iga kutoka kwa jamii hii ya Waturkana ambao wamedumisha utamaduni wao kwa muda mrefu sana. Na ndio maana hii leo vile vile tumepata fursa ya kuwasiliana na waziri anahusika na masuala ya utalii, utamaduni na mali asili, hapa tukizungumzia masuala ya miti, yani katika sio miti bali forest kwa lugha ya Kiingereza kidogo na potelewa na maneno, imekuwa siku ndefu, lakini tunaye hapa waziri anahusiana na mambo kama haya, atatuelezea hasa ni kwa nini wameamua kuja kukaa chini na kuamua kwamba tutakuwa na tamasha hili kila mwaka. Karibu sana Jennifer Loron katika studio zetu zilizoko hapa maeneo ya Lodwar siku hii ya leo. Asante sana. Asante mwanzo. Kwa nini mmeamua kuja kukaa chini na kufanya tamasha kama hili ambalo limealika wageni waheshimiwa na vile vile kuna jamii, viongozi wa jamii kutoka maeneo haya Turkana na nje ya Turkana? Tamasha hii ilianzwa mnamo mwaka 2000, 2014. Ndio. Na imekuwa ikifanyika kila mwaka, isipokuwa tu mwaka jana ndio haikuwa imefanyika kwa sababu ya kisiasa na uchaguzi na kampeni. Ndio. Lakini ndio. Mwanzo vile ilianza ilikuwa ndogo. But over the years, imekuwa ikiongezeka watu ambao wanakuja na pia activities yenye imeongezwa. Ndio. Mwanzoni, mawazo ambayo ilikuwa kwa county government ni kuweza kuleta communities pamoja. As you know, communities hao wenye huko karibu na sisi. Kwa muda mrefu sana tumepigana. Tumekuwa tukivutana, kuvita ya wanyama na pasture. Lakini sasa tukaona kama tunaweza kuendelea kama county, ni lazima tukue na amani na majirani yetu. Ndio tukaona kuonelea tukianza tamasha hii. Kuna mambo mingi ambayo tamasha hii inaangalia. Kuna promotion of Turkana as a destination. Ndio. Kuna peace initiative. Kuna cultural knowledge transfer from the old to the young. Yeah. Ndio. So many things, but the one that is so outstanding size ndio ni hii ya kuleta communities. They are called Ateker cluster. These are communities that inhabit different countries but they speak almost same language. Lugha ni ile tunaelewana. Tunaelewana kilugha na pia utamaduni ni iko karibu. Communities hawa ni Wakaramoja from Uganda. Iteso are both in Kenya and Uganda. Ndio. Then Toposa of South Sudan, Nyangatom of Ethiopia. And they are all represented here today to celebrate that common culture that we share. Yeah. Ni kitu gani labda unadhani kinaweza uza hii county ya Turkana, sio Afrika peke yake bali hata mkazi yuko maeneo kama ya Tanzania anataka kuja kusafiri kuja kuona Turkana ikoje na atakuwa na faidi na kitu? Ni kitu gani mnauza sasa hapa Turkana? Sasa hivi what kitu yenye Turkana inauza sana? Culture that has not changed over the years. Waturkana wameishi kwa muda tangu kama wana maintain ile culture in its original form. Ndio. So sasa hivi utaona tukicelebrate Wakenya wengi wajawahi kuja Turkana kuona hii. Mara nyingi tunaona picha hii Kenyans for Kenyans. Lakini sasa tunataka kuleta ujumbe mwingine. Tutumie utamaduni kuleta picha nzuri juu ya Turkana. Ndio. Kuna a lot of areas represented depending on the sub counties ambayo vile hata wanavaa, vile wanaimba na vile wanaishi traditional arts iko tofauti. Ndio tunataka kutoa hii, tulete hii positive aspect about Turkana, tulete mbele Wakenya wakuje waone. Ndiyo. Wakuje washiriki. Tusisahau Turkana is the host to the oldest human skeleton that was discovered. Ndiyo. So pia tuna promote Turkana as the origin of mankind. Tunataka watu wote tulianza hapa, dunia mzima, tulianza Turkana. Ndio unaona tamasha hii inaitwa Tobonglore. Inasema welcome back home. Pia tumeona tukirali watu wakuje nyumbani. Ndiyo. Waturkana wako wenye wako nchi zingine na pia Wakenya wote. Watu wanakutana wanakuwa pamoja wakisherehekea. Tubonglore, yani rudi nyumbani, karibu nyumbani. Yes. Waturkana walioko nje ya county, Waturkana walioko nje ya taifa, Waturkana ambao wako nje ya bara hili la Afrika, je, wameitikia na wameweza kufika vile ambavyo wito wenu umeutoa?
Ndiyo, tumekutana na kuna watu wa Laikipia hapa. Tutukana pia ambao wanaishi Laikipia wako hapa. Wasamburu County wako hapa. Wengi. And then hiyo moja tuna rally watutukana warudi nyumbani. Pia communities ambao wamekuwa wali originate pamoja, the Atakar cluster. Tunawaita warudi nyumbani. Wakuja wasalimie ancestors, wasalimie wenzao. Tunaita Kenya na watu wote wa dunia. This is where we started as humanity, kudini nyumbani. Kwa Mturukana mwenyewe ambaye anajivunia ule utamaduni, manake tumekutana nao wazee wengine wanatembea wameshika fimbo, akecholong pia wameibeba. Wewe mwenyewe mavazi yako pia ni kana kwamba unahudumisha ule utamaduni wenu. Unadhani wenyeji wenyewe bado wameshika mizizi katika tamaduni ambazo walizonazo ama wameathirika na mambo ambayo yanokuja siku hizi za leo ni modernization? Bado kidogo lakini wadogo hawa the young generation. Ndio. Hiyo ndio kitu yenye hii sherehe inafanya. Young generation kidogo ilikuwa imeanza kusahau. Lakini sasa vile tumeanza hii tamasha tangu tuanze. Ndio. Mawazo imebadilika. The young people sasa wanaanza natamani kuvaa vile wale wazee wanavaa. Lakini elders have maintained that culture over the years. Na kitu yenye tunasaidia sasa ni kujaribu kupeana hii this information to the young people. Kama avenue, hii chance ya kucelebrate utamaduni kama avenue. For the young to also see how our older people used to dress. Kuna utamaduni aina nyingi ambayo labda muda imekuwa ikibadilika. They say culture is dynamic. Ndiyo. Keeps on changing. Ndiyo. Kuna vivutio ambavyo mtu anaweza kuja na akasema kwamba nimekuja Turkana nataka kutembea kuona hiki na hiki na hiki. Ni vivutio gani ambavyo mko navyo? Mingi sana. Turkana has the best sand dunes, virgin sand dunes. Na labda kama hujafika Elias Spring, Ndiyo. The natural springs that is getting from the sand. And then the shores of Lake Turkana. Ndiyo. And then ukikross nini lake, ndiyo. Kuna Central Island National Park, viziwa. Ambayo ya viziwa, ndiyo. Tatu, juu ya kisiwa ingine, ambayo ni breeding grounds. And then tuko na monument ile ya Turkana Boy, as you go towards north. Hapa Turkana pia kuna standing stones, it's called Namortunga. Places mbili. Kuna moja on the way to Kalokol na kuna ingine Lokori. Ndiyo. Kuna rock huts. Hizo ni areas. Na of course sasa the Turkana villages are also attraction. Naturally, Manyata, the natural setting of the Ndiyo. Turkana villages Ndiyo. Ni attraction. Na kuna desert land. Anyway, tukifanya hata desert race tunaweza yafutia watalii kuja huko. Asante sana. Madam Jennifer, labda kumalizia mahojiano yetu, una ujumbe gani kwa Wakenya ambao wanaotazama hivi sasa, wakazi wa Afrika Mashariki kwa ujumla? Ningependa kusema Turkana County has started something very good. Trying to use its position in the country, across the borders and the communities bordering Turkana to be able to address some of the existing problems that have pulled the part of the country behind. Like peace across the border. You know, security is a national government mandate. But still we've taken it upon us to be able to help our people to coexist so that we can realize development. I think Kenyans can be able to buy something out of this celebration. That even counties within Kenya that has had conflict for long can be able to embrace this idea to bring people together and let them celebrate together. There is always something that is shared among the people inhabiting a particular area that they can find something positive out of it. Asante sana Madam Jennifer Lorong ambaye ni waziri wa masuala ya utalii na utamaduni kutoka hapa county ya Turkana ambako tumekuwa tukuletea matangazo yetu kuanzia jana na kufikia hapa tuna la ziada. Kwa watazamaji wetu sehemu hii ya kaunti ya Turkana, Kenya, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla tunasema asanteni sana. Swala la utamaduni bila shaka ni jambo ambalo linaleta jamii pamoja na inapotokea matamasha kama haya bila shaka uhasama ama ile chuki ambayo iko miongoni mwa jamii inakuwa ni yenye kupoa. Watu wanakuja pamoja kuimba na kucheza densi ambazo
zilikuwa zikichezwa katika miaka ya nyuma na wazee wetu, katika ile hali ya kupeana utamaduni huu kutoka kwa kizazi cha jana na vizazi vya leo ambavyo ni vijana ambao tuko nao hapa wanapewa bakora hiyo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama, tukutane tena wakati